na Yeriko Nyerere hiyo hapo alitweet katika posti zake kwamba nawahusia enyi wanasiasa na vyama vyenu vya siasa, kamwe msije kufungua milango na madirisha mkaruhusu wanaharakati uchwara wakaingia kwenye vyama vyenu wakajipenyeza wakapata nguvu kuzidi wanasiasa. Wanasiasa ndio huongoza vyama vya siasa na wanaharakati wao vyama ni jukwaa tu la harakati zao. Vyama vyenu vitapoteza lengo na kupotea kwenye siasa za nchi. Enyi wanasiasa, ishini na wanaharakati kwa akili. Mbona hiyo tweet? Yeriko Nyerere ni mmoja kati ya watu ambao sio mara yake ya kwanza hii kuyafanya haya anayoyafanya au haya anayozungumza au haya mafumbo ambayo amekuwa akiyatoa. Sio mara yake ya kwanza, ni mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo, na baadhi tumekuwa tukijiuliza hapa kwamba Yeriko Nyerere yuko upande gani, bado yuko Chadema au yuko nje ya Chadema. Lakini mara kadhaa yeye binafsi amekuwa akisema hivyo kwamba yuko huko, yuko Chadema na vitu kama hivyo. Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kipindi cha fulani ni kwamba ni kama Chadema hivi kuna wanaharakati ambao wana maagizo ambao hawako nje ya nchi, akiwa alitajwa sana Maria Sarungi. Alitajwa sana kwamba yeye ndo mmoja, hata hao waliotoka kama unakumbuka walikuwa wanasema chama kinaendeshwa kiharakati, na kuna mwanaharakati mmoja ambaye yeye akitaka tu kitu kifanyike ndio kinafanyika, yeye akitoa maagizo haya ndio yanafanyika, ambaye hayupo Tanzania, na alikuwa anamtaja moja kwa moja kwamba ni Maria Sarungi. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata ambacho hiki ambacho nakizungumza Yeriko ukianza kukidadavua vizuri unaweza ukahisi kwamba analenga hao wanaharakati ambao walikuwa wanatajwa awali, lakini pia ukitazama kwa kina ni pale pale. Yeriko Nyerere ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa upande wa Mbowe na walikuwa wanamsupport kwa kiasi kikubwa sana, na huenda ameshindwa kukubaliana na matakwa ya viongozi wake wa chama wa sasa hivi, na tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa. Ni mmoja watu ambao kipindi cha nyuma alikuwa mstari wa mbele sana kwenye matukio kadha wa kadha ya Chadema, lakini sasa hivi hatumuoni kwenye hayo matukio kwa kiasi kikubwa, na tweet zake na post zake kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa za kidogo hivi zinafikirisha kutokana na kile ambacho anakizungumza. Morning Bantu.